الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ولا أما بعد nimemsikia huyu bwana ambaye kwamba anazungumzia mahaba na kwa mahaba ya kizidi unaweza kupenduka ukapoteza rada kama vile mashia walipenda sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapotea nao masufi walipenda sana akapenda wale mawali kitu ambacho kama anasema ni kwa kuwa dini yetu Uislamu imejengwa mahaba tuko al-Kaaba sisi ni cha kutoka hapa ni mahaba tutoka hapa tuna kumzuru mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina kwa nini mahaba kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mahaba na ni wajibu Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi nifuateni Mungu atawapenda. Kwa hivyo mahaba ni kupenda na kufuata. Mama wili yapatane. Kwa hivyo mimi nausia watu wote ulimwenguni tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, tuwapende Ahli Baiti, tuwapende mawali na hatuna makosa tu kufanya kwa kumpenda mtume, kumpenda Mwenyezi Mungu, kuwapenda mawali. Hiyo ni wajibu wetu sisi Waislamu. Na hakuna kuruka mpaka kama anavyosema huyu bwana kwa sababu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia la atruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam au kama kale msinirushe mpaka kama walivyofanya Wayahudi kwa Isa ibn Maryam maana yake usimuite mtume ni mtoto wa Mungu na hakuna mtu hata mmoja Muislamu amuita mtume ni mtoto wa Mungu Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu alimsifu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sadaka yake na akampenda sana kwa hivyo na sisi tupendeni mtume